jambo mingi tasidaze umazina na ifomitaki sauni na hii ni Solid Music Records madhumuni ya hii programu ni kupromoti Giriama folk music ukimala kulola ramaira ga zaire mkonyonyo enda kwa channel ya kwe kwe YouTube umale mitaki sauni undamona kunjo kulio undamona bimayasa undamona pia zoezi nasa edu ukimala more information ndo kwa page kwa Facebook page kwa hiyo ya Solid Music Records karibu sana kwa hivi na kwa hivi karena kana kama hata na mama mangala na sena bom sana na mama nyana kwa miaka mingi sana aha na magaro na zoezi mwanza na kabakuli kabla sijaendelea rap manji ni ndaruhusu magaro ajitambulishe mwenye na mlomowe. Okay, Mr. Magaro. Na malombira alo lera kwangu. Majina kwa kwako kamili, jineru mbariyo ulahi. Sawa. Mimi kwa zina ni Fakahindi wakarisa wa Jumbale. Ni mchonyi mudzaka ngoromenza lambi. Kwa mudzini ni Batista. Zina rausani sasa ambao ndio pia ni ramu halani ndio nyumbani kabisa ndio na rukio ni Fabin Magaro ndio zina rangu kwa kumanjikana zoezi naam mimi kwa madzina ni kijana mtwariana ni maya tototo rais za Shalom Malindi na Tavinchire Malindi ni famtawali wa kiti wa ya mimi ni mumangari wa kadzangala na ifaya wa kiti wa ya hehuniha gandha zina rausani na ifazwezi wa manza kula ganda vijo star tashalo ha malindi ha hatakaye haha ndizo shalo ndo dzofa kitofu changu ela baba akiona kwa nafasi ntite bhagule munda akigula ganda ndo tani mukaladzi wa ganda naam okay na mtana mimi na manyikana randu wanzai wa kombe ni makombe marua nambo la bamba rimarapera badzina rausani na manyikana reka bakuli namba aka kapleti mzee mpenda peace. Okay, karibu sana leo jamani hapa. Okay, Mr. Magaro, huwe ni mpizi mbomu sana wa zoezi mwanza hebe hivisho jenisa ukaleze la story tite wanza rini kubira na zoezi na yo na ni album nyigahi edu kaseti nyigahi wawe kumbosa na zoezi liba mza kasi za zoezi wa mwanza hango nazi kumpigira mayanga wano ujiri kabisa kwanza namba mbili tautu fikira afika sikosa shirini na tano vira ndono kigira mizoezi wa mwanza na hangu pige mayanga wawe kwa kupiga mayanga ukarifu hedu kale unapiga kare mazishini mangani kupiga goma kurifa vimuma kwa kungine unarifa kungine ni za shughuli za mangani karifu roga. Okay, nani na lutua anambia unakupa challenge anambia unakuyuga yuga yani kwa angoi maana kwa leo unapata angoi tofauti tofauti ambapo kwa leo unapigira kuna angoi kila angoi ngala na stella kwa kwenda kuimba. Angine manimba malo malo, angine manazi, manafuira fuira. Gara zota kupatazo we, kahi za kupigi rongo yung kani tabu sa. Kupiga ngoma kwa tabu, za mimi zamba amba shona nazielewa. Ngo mi sio na shido, kwa mana yungu embajo, ani vroa embajo. Na mina mtuwa vroa embajo. Kale amalo na mtuwa kimalo vishu. Na kala pore pore, na mherika vishu kipore pore? Kipore pore. Na kala pigi nana vidodoro sana ndi mimi ngo ime ndo mimi mpisi mwenye ndo na mwelezira tototo hali yongo imba vivi na enza vivi na kituza mimi vinda kala tototo. Okay, akaba kuli namba uwe na manya umti limbo msana wa zoezi television wanzo shanza zepako kamanya na zoezi mimi na henzaka kama iragashaire zakalasha biki wa zoezi wa mwanza
kumusikiza kwenye kaseti. Bahati mbizo nirongera kibarua ni mumalindi nikija moneso Yesu wa Mwanza mwenye kuro kwanza kumutuwa tuwe Yesu wa Mwanza ndo nikingirwa nuro humore wakala fukara bahamimi na minikale mwana chamo wakpakpe fukara kahia kuro kutuwa na tuwa na niko kure kwenda tamimi na zona kare na tila bada ya wakala chakubarana na Yesu wa Mwanza. Okay. Kwa futi Yesu wa Mwanza wanifundisha mimi kutila. Na ukilo la fino mera manga embewe kumtili na Yesu. Kwa vira usika pindi sana hangu ni brana Yesu. Lakini kufikira sayo kuna na wajiro mlungu kwa kukosa here maira 10 ambago wahi kutila. Na wahi kutila. Yesu Mwanza. Baba lao. Uwe wewe unakutariza sana. Unaona na Aloleria. Mkala ule wanakumana mala sana makumanye tutoto. Mamanye sana da uno wira wa zere konyonyo vize vize. Okay, mkala uwanja ni wako vizu. Na mala, ombile mashabiki ya kwangu. Naam. Ombile makwele. Naam. Rozi na rasu wesi wa Mwanza. Waripatahe. Rozi na hake rasu wesi wa Mwanza. Waripatahe. Zina rasu wesi wa Mwanza naripewa ganda. Wakati fuza anza tizi rasmi ya konjua kolio, baba yeha, bini ya mama, ariore mana tizi kulupangu ganda. Hariyahu maroka la makitizi na niko manda wa Zaire. Fikora, werena zihafili ya hali mimi. Osha zanza kubulo werebe, rudzi narapanda na zipangwa yiniki zihafili ya hali. Lakini riho pambana na ni baba yeha. Baba yeha mutuna zinare. Akiamba kila siku hunambolo kurokwe ufuki za ganda. Funa za mazoezi. Kwa anzira vire royoyu, zahamba mimi heri baba yeha, yu fumu hezoezi kane. Kwa sababu tafuna hala tizi haha kwe, kisha endi are na fuifadi, tohumarikize tizi ye huwa kulalala lewa kwenda niende, yu ni akale zoezi wa Mwanza. Na kwa sababu mangoi were mahaho osini, kilu mwinga haki ukakarena zinara zoezi, ni zoezi, zoezi, ni zoezi, na hakuna zoezi, azabaki ya zoezi wa Mwanza ni mimi. Okay, fukara hawa wale unangiza zoezi na ni konjo kolio. Ni wale konjo kolio wale kodi kare duwari bali. Wakati itizi ya nyena anzwa konjo kolio wale kazi mwekure kodi. Lahari ya hundore kala zihafili ya hali fukara. Fukara uwe eni uwe kakia ya kaseti ya kwanza ya konjo kolio. Wale umumoni na? Ndo iliyo kujanerio zinara zoezi ya Mwanza fukara. Wale ni mpizi fukara? Wale ni mpizi, wahotizi. Na pia kuku kwa mbwana. Ya, yeah, kwa mbwana. Ui, gomena gosini wagapiga huu. Na gamanya, siga pigire mimi gosini. Okay. Ganza kupigwa ni Mwanza ngumana toibi ni ya mama mwenye kisha ni mwenye kwenda piga. Kwenda mpigira konjo. Ani cheni mama ure kwenda mpigira konjo. Nilio kujagwile osuka ni mimi. Nifikiri mimi ndi mireto buwana ye. Mana, na kujanzira namba tandahu mimi. Nikimpigira tafikenda futake anza kuchenja hario mbele urea na iha Zaire ya mkonyonyo. Niluku zanza kumpigira ndonga mimi konjo wa kolio. Aki hamodani Zaire. Ba hario mbele urea na pigwa pore mimi kizangeza kasi kiduko. Ndu aki ipadzina ya modani Zaire. Hata vivi ni modani Zaire. Bimu jazi wa yu modani Zaire kindonga ni mizuwezi wa Mwanza. Okay Zaire. Fukara yu Zaire kwanza na Zaire kwanza wale napigwa na lungo na ndonga mwenga. Bate, mana Zaire yambula bate. Na mbomu wa Zaire mwenye wafa. Akirichanduku ya mbomu wa Zaire ni ha? Komanda wa Zaire. Anaifo komanda wa Zaire. Komanda wa Zaire. Mm-hmm. Akifa, akirichanduku ya anaifa majunga. Ye majunga na ya akifa zuzi. Mm-hmm. Nafikiri maziyo baki, ni aniki wa shiwa kombe, ani simba karogo. Aondo atumia maziyo baki katika anzilishi wira wa Zaire mkonyoni. Na hata sisi nasukisha fo hokera kukirira kwa goma fundi shomanji gate konjo avume zwezi wa Mwanza avume ani bisiri ya mavuma ani bisiri ya bani zwezi ni zwezi na maza achari yao. Lakini mavuma kukirira wira uri ombo la bate na ukizo kichenjiwa bada kupigwa na kazungo ukizo kichenjiwa kakiuso karu kazungo mekwecha kupiga ndonga mbiri ambazo zondonga mbiri ndo huri zori tisis. Okay. Ya nafuzendereda tahafuriho. Okay. Na ukala uwe after wako sana na konjo wa richana na ekara
Hedu uroku na sababu bako kerechana na Nikonjo. Mimi fakwenda na Konjo nichere na zifundisha kuhenza kumanya za joa manya joye. Nilihofisha mimi siko sanire na Konjo kwa hakika. Na mwambira Konjo unamanya mbere hali ya welefu na hatumasika nifenda hukio nana hinde store. Vikara wale ni mashabiki makutsagule makukubali ndo wende studio. Nilihokubaliwa nikimwambira msena angu mimi na mikufikira vivi. Nda kulichira rizi la wacharo akupigire namba nane mina malani kanze yangu mana kuna wakati were uwe nasikira omuka na Konjo mtila ukimrushira kombora mana nauza were na Manfila nina bin Mayasa makilezira leo namanya Konjo na Zoezi kani mepata na kamare. Hata kwa lewe Zoezi kwa lewe anamtila sana ya kumajiwe chanza hata kwa kwa kukale kutila. Unaona msenangu atumana dima kwamba mendi msababishi Konjo ni msababishi. Okay. Konjo ni mchonganishi uchenda uwe na Konjo munda nena mangini lakini umanyo uki uka uwe hao kwa mangini anda kuzangu mbire mangini sababu inaza vivi mimi zafundisha hama lindi vijana anji sana zafundisha kuimba zafundisha kubira kuimba nikalana drevo wangu Magaro katika kiko siruko nafundisha angine matoka na mimi zafilo ni shombola kwa Konjo nigizi anzisha kizi yangu hakianza kumbola hoho Simba Junior makianza kukala na maneno gachuchuchu matite matite hata makianza ama zigizi ya kukuma neno kunifundisha mimi utiliru afundisha bena kanya nikia kanya kama sikiriria mimi nami usungu ukiri ya dhiaka nikianza kuwa zigizi vikara lutahalua babayo hedu lutahalua kulihiza luna kaka aliwa hoho aria huu angini makizi henza usena na Konjo. Hata imekalama na hala maneno gakuku, makiri kakuria huu, makihele kakuria huu, makiza na gakuku. Konjo waku zagerua wira kunichapa mimi, ni kijanane fa fimbo, fuzeshi na ihaha mawena, fimbo mnyonge. Fimbo mnyonge. Wira wa sinda hala kidukuru, nikatilira nazi, na hata kwe huzinagba. Fukara kusire? Unaona fukara sinda hala kidukuru, nikakunira, nikalungira mboga, na halinazi kwe huzinagba. Ili mimi zile ni kidukuru leo mambo zanze. Hata ya kiona nazi ya kulungira ni Konjo kulio hikei. Fikana kiona ye mwenyakili ya kwa kwa humira mafumbo hao. Konjo wala ni henda kibarua kulio lofo zikuri yao. Teoria anaria kibanda ni hangu wala nafugula kibanda kuko. Na kuza Jesu kumambira Konjo misiku mangari kumambira msinangu. Uwe mtazangu. Mano uyu mchangu mimi kaka matine waka zomba. Anamu ya baba ye muhohoye. Ndani mwenga uha umuzini. Kwa vijoni mtazangu. Nikizi ni kumambira unu nagano mawane noga anu ahoho. Nilichira mwenye, nafundisha mwenye, kala manapiga, manapiga babi yao, uwe usigangiriri. Anakupa maira yuyo, achimbira kukwangu, anakupa maira uwe, gachinjikira, chinjikira, gakuntusi mimi. Na uchenda gaimba, uwe ndio ni malai. Vivirio ukaimbe, ukale kumanya. Lakini za kwambira vivi. Gama ira si gaimbe, alichirenye maka gaimbe enye, ili mimenzi kiziane nao. Lakini Konjo kaskirira hii, achenda achenda rekodi. Vikare iye, ureda zuwera kuchapana na bini kalale. Na bini ya mama, mahirikana sana hao. Na ukilolo sababu yosini, inachangiwa ni Konjo. Mana nakuza, nikimuchunguza, nikio, no. Iye ndi anachangia. Mana iye ule ni akale mstari wa kwanza kumona mtuana kwa seramu kanya. Akianza iye. Vikana wanene ya kiona, ananena tuneno tite. Mimiri kini uthi. Na ilo kuza manyoka la kanagoha, mimi heri mse zawe. Hebe siyo otilika, nifundi na minifundi. Nuhunya sana kivumbi. Nikimanya soka la uwe kala wereo na manya kupiga atu. Anabenda kupiga nyingiza nye kama rebila. Ata kuni zikiza na onda nzikiza. Lumenga ukifikiria sana uwe. Aula nipoka uka nipoka nikutila. Here kasumu kamwenga mbe uomcha pata. Urawo se lakini unapiga sumu. Unaona mino vivi kare. Mino si tayari. Si atina goha utu. Si atina goha utu. Arisho gonyana, iye duzi wakuza haa kiza kichapa wiraro ni chapa mimi, iye. Haa, akiushuti kwenye video. Lakini umanye mimi, na malani manye seye, mimi ndi mimutumi ya kumushinda iye. Na malani manye seye, mimi ndi minakili kumushinda iye. Mana mino oja, nendeni kumuandama andama, mashabiki, manda niyali wa makosa. Lakini iye, ayikala kanda sikira, sina budi.
Na hata vivi kare ndo nakwambira si ati sinago na mutandika jenye kama reta akiona gago vikata ta si vigongo kiheri ni mawe genye gaga na wira watali kundango tali kundango wa muthi sana ryo wira tata ure wa rafiki yangu ryo wira lakini hatu hatite tu zausahau kidogo kaunza zausahau kidogo tali kundango tali kundango tali kundango Karina chimbiriro tale mumanye betali kundango nyumba yeku koya bandwa ya bandwa ningolokolo kakali karina pata tabu tali tali kundango kadefu tali lume karazi ende shashuri na malu kukira tsanje mvishi hamwengana ndesi na kindi vino tali tiro rina hangaika rina lala mahiga kurima makikwa chakuo cha visho rina anza malo kamumone ndo wadzire tali karina makao karina chimbiriro tale mumayebe tali kundango nyumba ye kukoya bandwa ningolokolo kahakali karina pata tabu tali tali kundango na mwamba visho kwa sababu hii mimi za shalwa imalindi ya shalwa tanga kwa visho ya kidzo umalindi ni amanyadzire kwangu mimi na madhe madhe arigo kalana gahalire yendo niki mwenye sokala gaga maihina gaucha manakalo za kuluhira hoho ni anangu mimi na afundisha mimi afkara masikira haki nifika mti hana chama chama angoi mairaga kikwehu yani kuna amba hana manzele hana yep. Kifudu yep. Hana zere mkonyonyo yep. Hana uiro mwanza yep. Hana tambala yep. Yani nyosini mahali ni gavana kiki ya yeah. Eh? Yeah. Mukitengeza wa chama ya yeah. Echa kicho chama echa mani mwenyore ni konjo kulio ya yeah. Cho chama kina kufaidishaje hedu cho chama kichereko hedu kakiho mana selewa mimi ndo ngoja kicho chama cha mango ifa zulumiwa kisha uchero na zulumiwa. Gavana wafi ya tototo, kamalire kwamba huyo ni mtana wa Zaire Mkonyonyo, kamalire kwamba huyo ni mtana wa Manzele, ama huyo ni mtana Tambala. Faifa ni Mr. Bado, ani Nyerere Junior, ani Kiasichari wao, ani Tambala Malanga, mango hiyo singani ya Bunuwasi Kiringongo, Vikibundo Mwanza, timu nyingi mango hii Akilifi County Akilawira. Hamasoni Jeffa Kingi Kabakuire hao. Akiamba nzoni hebu na malanizi ni manyetabu yenu ni noni nijeze kumpa mlongozo iza humu ndagbirana nikaleni kima visa na pesa za county sikiyo fakwenda tu here magana maha huwa mangoi haho first industry house sikiyo kupanga fukihiru atua social services mawakili fukirihiru ata pesa za certificate bomu ya Kilifi County nzima lakini hukiamba vivi tujo sini kafidi makukala idza ukamunda sagulana hata ikakala na kamati mkakala na mlongozo fukianza fukiamba upige kura funa nikazungu joni arikala akimumirira mheshimi wa governor wewe fapiga kura mimi nakala na piganiro vice chairman konjo ikala na piganiro chairman sikuyi. Lakini kwa sababu leo nambola grupu mwenga rekodi makutsagulo usini. Fuke gbagba kipindi cha kwanza. Mimi na kiasi fukingiza fujo kiasi chali wao. Fukingiza fujo kwa sababu yale tsagula tawere singoi. Tawere adzile tu kwa jojomeka kungira makundini. Fukitsagula lusha saa hiyo hiyo. Hata fuke amba yu konjo ni mpigiri kura yu konjo. Mina zivula haa. Ndakala tuka matime mba kawaida. Lakini ni msidi. Hoye! Zaire Spa Power hoye! Hoye! Huko timana wacharo mimi zambola nyumbani befino na lenga nyike mifi yangu ni kidogo na foya pakala nzira gisiedhi ya karangu utakala ni mine sakarako lolotara na patopi mwa wazamu befino akinambira kala kunda fumanga tawe ndako sainye kitwa na singo maye undafikosa sababu ya mi kana kulenga hata nanaririkana kiasa befino fina kala kwa osha silenga kafari eka roki nga mashu minu na kafumaga taka kikba ganguta kana sika patire nyumbenga uye duko mimi wele nga kosa nyama lorila lana nyama ni nyama kapata kapala lana nza ukate sila silba katia mana kurima na mema seria mkonyonyo oye
Ukoti mwana wacharo mimi zambola nyumbani befino na lenga nyika. Mifi yangu kidogo na foya paka lanzi ragisi dia karangu utakala ni mine. Salarago lolota la patopi mkwama. Haya befino akinambira kala kunda fuma gata we unda kwa sainye. Itwa na singo manye unda fiko sara sababu ya we mkana kulega. Hatana naririkana kiasa befino finakala kwa osha silenga kafareka roki nga mashu minona kafumaga taka kikbaga nguta balalizika patine nga uyetu uko mimi were nga kosa nyama ila nana nyama ni nyama balalizika patata palana za ukata silazima tati ama na kurimana koti mana wacharo mimi zambola nyumbani befinona lenga nyike mifi yangu kidogo na foya paka lanzi ragisi ya karangu utakala ni mine karangu lolota na patapi mwa wazau befino akina mbira kala kunda fuma gatawe unda kwa sainye kitwa na singo manye unda fikosa kwa sababu ya ni hata na naririkana kiasa befino finakala kwa osha silenga kafareka roki nga mashu minuna kafumaga taka kikbaga nguta balazika patine nga uyetu uko mimi wele nga kosa nyama ila lao ya nama ni nyama nga pataka pala nana za ukata haya magaro lazima tati ya mana kuremana balazika patine mimi nga uyetu uko mimi wele nga kosa nyama ila nana nyama ni nyama kapata kapala na nanza ukata lazima tatia mana kurima na manye balazika patine wenge nga uyetu uko mimi wele nga kosa nyama ila nana nyama ni nyama kapata kapala na nanza ukata lazima tatia mana kakalazika patine mpumanye nga uyetu uko mimi wele nga kosa nyama ila nana nyama ni nyama kapata kapala naona za ukata lazima tatia mana kuri na muna yomu kwa sama garo kalasika patile na unadu kwa mimi wele kakonsa nyama asena naona nyama ni nyama kapata kapala naona za ukata lazima tatia mana kalasika patile mimi ninga uyadu kwa mimi wele kakonsa nyama ila naona nyama ni nyama kapata kapala naona za ukata lazima tatia mana kurima na manye kalasika patire wende nga uyadu kwa mimi wele kakonsa nyama haya makaro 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 kalika pata kapala naona za ukata lazima tatia mana kalasika patire kumanya nga uyadu kwa mimi wele kakonsa nyama ila naona nyama ni nyama kapata kapala naona za ukata lazima namuna yo namuna yo pendo kalasika patire wewe ni nga uyadu kwa mimi wele namuna yo mwanangu pendo ila naona nyama ni nyama kalika pata kapala naona za ukata lazima tatia mana kurima na mana akire awachezo nda kwenda sawewe veche wabinda mana sakata ngoma ukire awachezo nda kwenda sawewe veche wabinda mana ukile awachezo nda kwenda sawewe veche wabinda mana sakata ngoma ukire awachezo nda kwenda haya makaru makaru veche wabinda mana sakata ngoma. Hehehehe. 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 Hehehehe.